DJ Sports. Baada ya kupeleka ofa kunako klabu ya soka ya Al Hilal juu ya kumhitaji nyota ambaye kwa aliweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, moja kati ya update kubwa kwa sasa ambayo inauzidi kupamba kasi katika anga za kimichezo na burudani. Karibu wanafamilia wa michezo popote pale ulipo, ili tuweze kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Nawe unaweza kusharaza kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, ila tu usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za kimichezo na burudani. Ni kuhusiana na ofa ambayo waliweza kutuma klabu ya soka ya Simba juu ya kumhitaji mchezaji wa klabu ya soka ya Al Hilal, moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni ameonekana kuwa na kiwango bora hasa katika michuano ya kimataifa. Moja kwa moja ni kuhusiana na Makabi Lilepo, moja kati ya nyota ambaye kwa sasa ameweza kuzungumzwa kwa aina tofauti tofauti juu. Hii ni mara baada ya Simba Sports Club kuwepo na tetesi za kumhitaji kumsenisha nyota huyo, moja kati ya nyota ambaye hivi karibuni amekuwa akifanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa. Lakini pia tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na jitihada mbalimbali ambazo alizoweza kuzionyesha viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club juu ya kumhitaji nyota huyo ili aje kuwa sehemu ya kikosi kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na hivyo tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na mazungumzo mazito ambayo yalikuwa kiendelea kati ya Al Hilal zidi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba juu ya kuhakikisha Simba Sports Club wanapata huduma ya nyota huyo ambaye kwa sasa anaonekana ni moja kati ya nyota tegemezi hasa katika kikosi cha klabu ya soka ya Al Hilal. Simba wao wakiwa wanahitaji kupata wachezaji ambao watakuja kuleta matunda chanya katika kikosi cha klabu ya soka Simba. Hii ni mara baada ya Simba Sports Club kuchezea ama kupoteza ligi kuu soka Tanzania bara takriban misimu miwili mfululizo, ambapo kwa sasa mashabiki wakiwa wanahitaji kupata ama wakiwa wanalihitaji taji la ligi kuu soka Tanzania bara kwa udi na uvumba. Lakini pia ni kuhusiana na michuano ya kimataifa mara kadhaa Simba Sports Club ikiwa inaishia katika robo finali, huku wakiwa wanahitaji kuvuka miamba hiyo ili waweze kutinga nusu finali, huku kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Robertinho Olivia akiwa amepewa masharti ya kuhakikisha anaipeleka klabu ya soka Simba katika hatua ya nusu finali. Endapo kama atafanya hivyo, basi atajihakikishia kibarua chake kuendelea kusalia kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Je, Simba Sports Club watafanikiwa kupata saini ya mchezaji huyo? Nini maoni yako wewe mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.